Naam, na mambo vipi? Kama kawaida, kwa majina naitwa Mr. RJ, na kama kawaida nimekuwa nikikuletea video tofauti ambazo zinahusiana na masuala ya drone au quadcopter. Na katika video ya leo naenda kuzungumzia Mini 3 Pro. Kwa maana nyingine au kwa lugha nyingine ninasema kwamba nitafanya review ya drone ya Mini 3 Pro. Mini 3 Pro ni mojawapo ya drone ambayo ipo katika Mini series. Imetoka baada ya Mini 2. Ilikuja Mini ya kwanza, ikaja Mini ya pili, ukiachana zile standard edition za Mini ya kwanza na Mini ya pili, lakini ikafuatia hii Mini 3 Pro. Kizungumzia update kutoka kwenye Mini 2, kuna update nyingi sana ambazo zimefanyika kuja kuipata hii Mini 3 Pro. Kwa sasa leo nitaenda kuzungumzia mambo yote ya muhimu ambayo ungependa kuyafahamu kuhusiana na Mini 3 Pro. Kitu cha kwanza kabisa, tutaangalia baadhi ya vitu ambavyo ni vya muhimu kwenye namna ambavyo imetengenezwa Mini 3 Pro. Kitu cha kwanza kabisa ni muundo wake. Kama unavyoweza kuiona muundo wake, kama utaiona hapo muundo wake, ukiangalia ni tofauti kidogo na Mini tu. Ukiangalia hata huku mbele ina hizo obstacle avoidance, lakini pia kwa hapa nyuma kuna obstacle avoidance, lakini pia na huku chini zipo. Ukiziangalia hapa, ukiachana zile sensor, ile vision sensor, kuna obstacle avoidance pia kwa chini. Kwa sasa mojawapo ya kitu ambacho kinaitofautisha Mini 3 Pro na Mini 2 ni kwamba yenyewe ina obstacle avoidance kwa huko chini, kwa nyuma hapa, lakini pia kwa hapa mbele. Kwa maana ya kwamba yenyewe haiwezi collide na obstacle kama ipo mbele, kama ipo nyuma, au kama ipo chini. Kwa hiyo hichi ni kitu cha kwanza ambacho tunakiona kwa Mini 3 Pro. Lakini kitu cha pili tunaangalia ni kamera yake hii. Hii kamera yake ukiangalia hapo inaweza kushuti horizontal, lakini pia inaweza ikashuti vertical. Kwa maana gani? Horizontal maana yake inaweza ikashuti ni kama video tu za kawaida, yani, au kama drone nyingi kama Mini tu inavyoshuti image yake, yani inashuti image ambayo ni horizontal. Lakini pia ukiangalia hapa yenyewe inaweza kamera yake kageuka ikawa hivi ikashuti, inaweza ikashuti vertical video. Kwa sasa nitaenda kukuwekea baadhi ya mifano ya hivi vitu, lakini hichi ni mojawapo ya kitu ambacho tunakiona. Kitu cha kwanza tumesema ni obstacle avoidance, ndio kitu ambacho kinaitofautisha kabisa na Mini tu, lakini pia tunaona inaweza kushuti vertical video. Sasa katika vitu tu ambavyo vinaonekana kwa haraka pia tukiangalia hapo kwenye kamera hapo, sidhani kama utaweza kuona, lakini ina aperture ya 1.7 f1.7, kwa maana ya kwamba inaweza kuruhusu sasa mwanga mwingi kuingia, tofauti na ambavyo Mini tu ilikuwa inaweza kuruhusu mwanga kuingia. Lakini pia kitu kingine ni sensor size, yani ukubwa wa sensor. Ukubwa wa sensor wa Mini 3 Pro ni inchi 1/1.3. Kwa ukubwa wake kidogo imesogea kwenye 1 inch sensor ambayo inayo Mavic Air 2S, lakini bado haijafikia. Kwa sasa hivi ni baadhi ya vitu vichache ambavyo tunaanza kuviona. Lakini kuhusiana na obstacle avoidance, leo nitakutestia hapa uone ni kwa namna gani inaweza ikafanya kazi kwa upande wa kuavoid obstacles. Lakini pia kitu kingine ambacho Mini 3 Pro inacho ambacho kinaitofautisha ni huu muundo wake. Unaweza kaangalia tu ilivyoundwa ni tofauti kidogo na Mini 2. Kwa hiyo yenyewe unaweza kaiona huku ina hizi sensor, lakini pia tu hata hii hapa gimbo yake imeprotrude kidogo. Huu ndo muundo wake. Lakini pia betri yake hapa, namna ambavyo unaweza kaitoa, unabonyeza hizi, unaweza kaichomoa. Hata betri yake ni tofauti kabisa na Mini 2. Kwa sasa, lakini pia na sehemu ya kuashia ni hapa juu, ni tofauti na Mini 2 ambao tulikuwa tunawashia huku chini. Kwa sasa huu kwa ufupi ndo baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana kwa haraka kwa nje kwa Mini 3 Pro. Lakini pia hapa mbele hapa na hapa ina hizi taa, yani na hizi taa ambazo sasa kama unafanya video usiku zitakusaidia kuona drone yako ipo wapi, na uweze sasa kuirudisha nyumbani salama, uweze kuioperate salama, kwa sababu utakuwa unaona, tofauti na Mini 2 ambayo ilikuwa na light tu ambazo hazikuwa friendly sana kwa maana ya kuoperate katika mazingira ambayo ni ya giza. Sasa tunaona Mini 3 Pro imekuja na hizi taa ambazo zipo huku mbele. Huku ndo nyuma, lakini huku ndo mbele. Kwa hiyo kuna hizi taa mbili hapa. Sasa
tutaenda sasa kuangalia vitu vingine vya ndani zaidi vya kuhusiana na camera quality, kama ambavyo nimesema kwamba sensa yake kidogo ni kubwa ukilinganisha na sensa mini tu. Lakini kitu kingine ambao ni advantage, yenyewe hii ina shoot D-scene like, kwa maana ya kwamba ina capture kidogo higher dynamic range ukilinganisha na nini, ukilinganisha na mini tu. Kwa hii ni professional, hii ni professional drone, unaweza kaitumia kwenye project ambazo ni professional. Lakini pia yenyewe kwa upande wa uwezo wa video inaweza kushuti slow motion ambayo ina shoot frame rate ya 60 frame per second, tofauti na kitu ambacho mini tu ilikuwepo nacho. Kwa sasa nitaiwasha hapa ili nijaribu kufanya demonstration ya baadhi ya vitu ili sasa uweze kuona. Wakati inawaka hapa, hii drone Mini 3 Pro ina uwezo wa kutembea kilomita 12. Uwezo wa kutembea kilomita 12, yani ile horizontal distance kutoka ambapo umetake off mpaka ambapo drone inaweza ikafika na bado ukaendelea kupokea live feed. Na kitu kingine ambacho ni tofauti kwa Mini 3 Pro ni kwamba yenyewe inakuletea live feed ya 1080 ya full HD katika frame rate ya 60. Kwa hiyo ni advantage kubwa sana. Kwa maana yake kile kitu ambacho utakuwa unakiona either kwenye remote control au kwenye simu, kama unatumia hii remote ya RCN1, ni kitu ambacho ni quality, yani ni high quality. Kwa sasa nitafanya demonstration sasa ya baadhi ya vitu ambavyo nimevizungumzia. Nitaanza kwanza na obstacle avoidance. Kwa sasa nita take off kama ifuatavyo. Kama unavyoweza kuona, kama ambavyo nimesema, yenyewe ina obstacle avoidance kwa nyuma. Sasa hapa nitajaribu, mimi nipo hapa nyuma, nitajaribu kuileta kwangu. Unaona hapa nimevuta joystick kuja nyuma, lakini bado haiji. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hiyo obstacle. Naweza nikaisogeza hapo mbele kidogo uone. Sasa nikivuta kwamba ije kwangu hapa, unaona mpaka hapo tu haitaki kuendelea tena. Kwa hiyo nimeseti kwamba kama itakutana na obstacle i-break, kwa maana ya kwamba isimame, isiendelee mbele. Lakini nitajaribu tena kuigeuza kupima na hiyo obstacle avoidance ambayo ipo mbele kwamba inafanyaje kazi. Kwa hiyo nitajaribu kuipeleka mbele. Kwa hapo unaweza kaona tu hapo nimesukuma joystick kuja mbele, lakini bado haisogei kwa sababu yani mimi nimekuwa kama obstacle. Lakini pia kwa upande wa chini unaweza tukaona hata hapo bado ina sense. Kwa hapo sio rahisi kwa wewe kuona. Nitairudisha. Kwa nikijaribu kusogeza mfano mkono hapo, unaona inafanyaje, inakwepa. Kwa sasa ina obstacle avoidance mbele, nyuma pamoja na chini. Kwa sasa hiyo ni mojawapo ya feature ambayo ni nzuri sana, ambayo wameiweka kwa Mini 3 Pro. Lakini pia hizo taa unaweza ukaziangalia kwa hapo. Nitajaribu kuisogeza hapo kwenye kioo. Sijajua kama itakuwa focused, lakini pia haitaki kusogea zaidi kwa sababu ishai detect hiyo kamera yangu nayotumia kurekodia hiyo video. Kwa sasa hii ndo Mini 3 Pro. Nitashusha hapa. Kwa ni kama kawaida tu kushusha, ni nzuri tu, unaweza kailendi kwenye mkono kama ambavyo tulikuwa tunafanya kwa Mini tu na drone zingine tu zozote ambazo huwa tunafanya hand landing. Lakini sasa kitu kingine ambacho sasa nitakijaribu ni auto tracking, kwa maana ya kwamba hii drone inao uwezo wa kumtrack mtu au gari au kitu chochote ambacho kina move. Sasa hii hapa nitakuonesha kwa kutumia screen record hapa. Sasa kama unavyoweza kuona kwenye monitor yangu hapa, utaselect subject wako. Ngoja nitajaribu, kwa nirudishe nyuma kidogo, alafu nitajiselect kama unavyoweza kuona hapo. Kwa hiyo tayari ishani select. Sasa nitaenda parallel, alafu nitaenda go. Sasa inabidi mic yangu niache hapa ili nijaribu kutembea uone namna ambavyo inaweza kunitrack. Kwa hiyo nitaacha mic hapa.
Ya kwa hapa ukishamaliza kutrack tu unaweza kubonyeza stop hapa, alafu na drone sasa ukaweza tu kuirudisha sehemu ambayo unaweza maybe kulendi, au kama unaweza kuendelea na operation nyingine. Lakini pia ina tracking nyingine ambao sasa kitu ina kitrack kutokea juu. Na hiyo hii pia nitaijaribu. Kama tunavyoweza kuona, utaenda kwenye sehemu ya active track, alafu utaenda trace kama unavyoweza kuona. Sasa nitabonyeza rekodi hapo, nitaweka hiyo active track, alafu tutaenda go. Sasa mic yangu kama kawaida nitaacha hapa. Bila shaka umeweza kuona namna ambavyo unaweza ukafanya tracking kwa kutumia Mini 3 Pro, lakini zaidi kuhusiana na hizi operation za humu ndani na udambi wote na unyama wote ambao unaweza kupata kwenye Mini 3 Pro, nitakuja kufanya video tofauti, lakini leo nilikuwa tunafanya highlight ya vitu ambavyo Mini 3 Pro inavyo. Kwa hiyo tukutane katika video nyingine. Asante kwa kuangalia. Kumbuka kushare, kumbuka kulike, lakini pia kumbuka kuweka maoni yako kama ungependa tuweke review ya drone gani, lakini pia ungependa kujua nini kuhusiana na masuala ya drone, aina drone yoyote na kampuni lolote. Unaweza kaweka swali lako kwenye comment na nitaweza kuizungumzia. Karibu sana katika video nyingine. Asante sana.